0% nitrogen. Ruhonge rwa urimi rwa KPCU kuhitukira ministry ya urimi bururi-ini ni rwamukirite ciringi bilioni imwe cia gutethereria arimi a kahua kuheo dawa ya kahua na fataraitha cigoithitio bei niguo kuongerera umithio wa mumera uyu. Quality inachangiwa na mambo mengi. Vile mkulima anatunza kahawa katika shamba lake, vile ana including even nutrition, kulisha, mambo ya control pests and diseases ina compromise quality. Wakati mkulima ametoa cherry, vile anai process, we don't do proper fermentation, ina compromise quality. Hiyo ni mambo mengi ambayo tumezungumza hapa siku ya leo, na tumeeleza wakulima vile wanaweza fanya kuhakikisha kwamba ile kahawa tumetoa shambani ikiwa mzuri, tunafanya proper processing. Arimi ya kahawa gicigo-ini gia Kiminini Trans Nzoia ni maambiriria kwamukira indo ici mihang'o iria iratanya gukinyira arimi ngiri ithano gicigo-ini giki. Mradi wa subsidy tunapeana fertilizers, that is CAN, NPK, na pia tuko na agrochemicals kama vile foliar feeds, tuko na pesticides na tuko na herbicides. Hizo zote zinatumika kwa kuboresha quality ya kahawa yetu. Urimi wa bebe na igwa niguo menyeretwo ni arimi gicigo-ini giki, riu makiongerera urimi wa kahua hari umithio uria monaga. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.